Mimi sina muda. Mimi kazi yangu inahusiana na mikono ya watu. Kila siku nazalisha wajawazito. Wakati mwingine watoto wawili, watatu, watatu, mpaka watoto wanne mimi nazalisha. Nina kazi nyingi sana. Labda dada hebu una wewe unasemaje? Hebu niambie. Wewe ratiba yako ikoje ya kazi? Ah, dada. Dada wewe kila siku baba kiumia, wewe unaanza kusafiri. Wewe uko busy, wewe uko vipi? Dada kwa nini lakini unafanya hivyo? Ah, bana.